Tunatoka hapa
kuanzia leo tujue majukumu yetu, tukatekeleza majukumu yetu, ili tufanye jumuiya hii kwa ibara, lakini kuonyesha watu kwamba jumuiya sasa inafanya wajibu wake wa kikanuni. Maeneo machache kwenye wajibu wa wanachama. Hiyo tunanyosha viungo, hiyo tuna hamasa ya kutosha. Si ndio? Alama ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi. Wataweza.